chekechea, wanaoshikwa, wakalishwa na kupakatwa ili walale. Wajua shida ni gani? Leo salama. Lakini wajua kuna zawadi moja ambayo Mungu amemtunuku kwa binadamu. Zawadi ya kuyafanya mazingira yake yawe imara na thabiti. Lakini tabia ya binadamu ni moja. Kulaza damu. Amezoea kuomba vya bwerere na kutegemea vya wengine. Nyamaza. Mwana wa samaki hafuzi wewe. Mwana wa samaki hafuzi kuogelea. Ukweli. Na kuku, kuku hafuzi kuchakura. Lakini wewe kama binadamu utajifunzaje kula na hata chakula chenyewe huku kitafuta? Kweli nini? Nakula. Maswali. Haya, uliza. Mwalimu, mwanzo wacha nianze na salamu. Mwalimu, hujambo? Nilipokuwa nikiwasalimu wengine ulikuwa wapi? Simechelewa? Mimi hujambo. Ah, basi sijambo, endelea. Mwalimu, nilikuwa nakusema hivi. Wajua natumai mnasikiza. Mwalimu nilikuwa nasema hivi. Mwalimu kidogo naomba utumie lugha nyepesi, mwalimu kidogo atuelewe. Wanafunzi wangu, niliwaambia mwende nyumbani, mnangoja nini?